na kifungu cha pili sina nimeshaueleza, lakini mimi honestly na ndio fikra yangu kwamba sidhani kama kile kifungu cha pili kilichoko kwenye sheria bara kwamba kiliwekwa kwa bahati mbaya. Mimi naichukulia kama na ujiangalia hata mazungumzo ambayo wenzetu, baadhi ya wenzetu hapa Zanzibar wanaanza kuyazungumza kwamba tupitishe katiba inayopendekezwa ili mafuta na gesi itoke katika muungano, kama kwamba ni sana. Mimi naamini ndio kikaekwa kifungu kile kwamba mpaka sasa basi tuendelee kutumia sheria ya dhara mpaka hapo katiba inayopendekezwa itakapopitishwa. Na kama labda ni carrot and stick kwamba ni incentive ya Zanzibar waharakishe, wawe na shauku kwa sababu wanakimbilia kwenye mafuta na gesi asili. Lakini labda hili nizungumze kidogo kingali kwa kidogo njia ya mtiririko wa mada yetu, ni kwamba ukiangalia katiba inayopendekezwa hata ukipata hiyo mafuta na gesi asilia haitokusaidia, kwa sababu la kwanza kodi ya mapato bado ni nini ya muungano, ni swala la muungano. Mimi sijawahi kuona hata nchi moja ya kisiwa kama ipo, tuko wengi hapa tuwasema nchi ambayo inaendeshwa kwa VAT ni municipality kubwa. Uwezi msingi wa kodi, msingi wa uchumi hasa wa visiwa ni kodi ya mapato, si kwa sababu ya mapato, lakini kwa sababu ndiyo nyenzo pekee yake ya kuvutia mtaji. Ili mtu umuite aje awekeze Zanzibar, nani atawekeza katika pahala kwenye uchumi wa kisiwa akaacha pahala ambapo ni uchumi mkubwa kama wa bara, ikiwa fiscal regime yenu ni sawa sawa? Wapo watu naamini hapa wanaweza waka, lakini hiyo haiwezekani kwamba mtu aache kuwekeza bara katika eneo ambalo pengine hamna comparative advantage aje awekeze Zanzibar wakati anajua mazingira ya Zanzibar, alipe 30% ya corporate tax, 12% 10% on dividend, kama ni mgeni 20% on capital gain, 10% on interest. Kwa hiyo atakuwa mtu ajabu kweli. Labda alikuwa na pesa kazipata za kurithi, kaamua kuja kuzitumia Zanzibar. Lakini kwa mtu hasa mwekezaji makini anaijua biashara, hawezi kuwekeza katika jambo ambalo hamna comparative advantage. Sasa unaposema wewe kwamba leo unakubali kwamba tuendelee kodi ya mapato, si jambo, ni jambo la muungano, unakuwa mtu wa ajabu kweli na huna nia au ufahamu kwamba namna gani ya kuiendeleza nchi hii. Lakini huwezi kukubali jambo hili, huwezi kukubali ukasema kwamba, maanake unasema mamlaka ya kugawa mipaka na sehemu bado ni ya rais wa muungano chini ya katiba inayopendekezwa, lakini ukasema hilo, mimi nataka hilo liwepo ili mradi nitapata mafuta na gesi asili. Huwezi kukubali kwamba suala la rais wa muungano ambaye ndio ulompa sovereignty yako apatikane, wenda ukitaka usitaki, hata katiba inayopendekezwa ndio inakosesha kwamba mfumo ni wa simple majority, hakuna requirement katika nchi ambazo zinaheshimu umoja wa kitaifa, basi zinaweka requirement hiyo. Hata Kenya wameweka requirement hiyo kwamba sio tu upate simple majority, lakini upate na baadhi ya constituent votes. Wamarekani naelewa vizuri zaidi mfumo wao ni wa kuhakikisha muungano wao una kila lazima, kila rais ndiye akapiga kampeni au mgombea akapiga kampeni katika states hata ndogo ndogo. Vinginevyo ingekuwa ni mfumo kama kwetu, nadhani angeenda California na majimbo mengine makubwa makubwa, hana haja ya kwenda Maine, hana haja ya kwenda sijui states nyingine ndogo ndogo,
anaenda kufanya nini kura zenyewe. Sasa ni sawa sana mfumo ambao tumesema una matatizo, tunasema basi chini ya katiba inapendekezwa uendelee. Una bunge, unapeleka wabunge wa Zanzibar, lakini kwa mujibu wa katiba yenyewe inapendekezwa kwamba wabunge wa Zanzibar hawana kauli yoyote katika kuamua mambo ya muungano. Kwa sababu ingekuwa ni mambo mengine sawa, lakini hata yale mambo ya muungano katiba inapendekezwa inasema kwamba yatafanywa, yatapigiwa kura kwa simple majority ndani ya bunge. Hayo mambo ya ajabu kweli kweli. Na unasimama hapo unasema yote tumepata na hii ni sawa, tufanye haraka tupige kura maoni. Kwa sababu gani? Utapata mafuta na gesi asili. Kwa hiyo pamoja na kwamba sheria hii ya baraza la wawakilishi imepitishwa, lakini bado miongoni mwa udhaifu wake mkubwa ni huo mgongano wake na katiba ambao ni wazi, mgongano wake na sheria hii ya Tanzania bara ambayo kusema kweli uko wazi na una athari kubwa sana kusema kweli, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatagundua na jambo jingine ambalo yataleta mzozo ni swala la joint operation. Maana inasema kwamba kuna maeneo mengine tutafanya pamoja, lakini yatatumia sheria ile ya Tanzania bara katika kuyasimamia. Ni joint operation.